wa kukubariki kiuchumi wa kwanza ni mzazi wako. Huyo ndiye namba. Najua unaniambia, hey pastor, mbona humweki Mungu kuwa wa kwanza? Nataka nikuambie hivi, sikiliza. Hata kama unatoa zaka na sadaka kiasi gani, lakini kama mama yako na baba yako wanakulilia huwasaidii, zaka yako ni zero. Niliongea mahali, watu wakanishambulia kwenye mitandao, wewe umefanya mzazi kuwa wa kwanza. Nataka nikupe taarifa, acheni unafiki wa kidini. Kama wewe ni mcha Mungu, tutakuonea kwa wazazi wako ndio wa kwanza. Acha kusema nampelekea Mungu, nampelekea Mungu. Unapeleka kwa Mungu, umepeleka huko kwako analia. Nenda kajichunguze kwanza. Mtoaji wa zaka mzuri na mtiifu mbele za Mungu atasifiwa mpaka na wazazi wake. Sio unahitaji kanisani wa kuone mama yako ana kitenge kilichopasuka, kimechanika, ameshona mpaka na makatani, mama yako aliyekuzaa, alafu unajidai kwamba una pesa. Sikiliza, wewe ni mjinga fulani tu hivi, wewe ni mpumbavu tu aliyebahatika kupata hela na zitaisha hivi karibuni. Hiyo. Mnajua kuna wapumbavu wanapata hela eh? Mnamjua Nabali? Nabali wa Biblia yule. Ni mpumbavu tu fulani hivi alipata hela, tukapata hela. Ukitaka ujue mpumbavu aliyepata hela ni mpumbavu, lakini hela tu zimemtembelea. Nenda kaangalie, ana hela za kutosha, lakini mama yake ana kitenge kilichotoboka, kimeshonewa na safuleti. Mama yake hana hata ndala. Baba yake koti limeharibika kabisa, ila za kwake anapeleka dry cleaner. Ukimwona wa design hiyo, jua ni mpumbavu fulani tu hivi ambaye hela zimemtembelea. Na nampa taarifa mpumbavu wa design hii, atakufa kifo kichungu kuliko anavyofikiria yeye. Wa kwanza wa kufaidika na mali zako ni wale waliokuzaa. Wewe una habari uliwasumbua kiasi gani wewe? Mtoto wetu wa kwanza alipozaliwa alikuwa analia sana usiku. Nikampigia mama simu asubuhi. Kaambia mama, hatulali hapa. Ananiambia kwa nini? Ananiambia yani mtoto anasumbua usiku. Mama alicheka. Nikamwambia mama, mimi hapa sijalala alafu unanicheka. Ananiambia ndipo uelewe ulivyotusumbua na wewe. Naongea na watu hapa ambao mmekuja hapa ili tuombe kwa ajili ya baraka za kiuchumi. Nimeanza mapema na kwenda kufunga sasa hivi. Usije ukasogea hapa mbele katika maombi ya baraka za kiuchumi kama baba yako na mama yako wanakulilia kwa matumizi yao. Usije ukasogea hapa. Kwa sababu maombi yetu yatakuwa ni zi.